Foreign Service Institute, Swahili Basic Course, Unit 67. Basic Dialogue. Dialogue for Learning. Hizi za jioni. Hizi za jioni. Shule hizi za jioni. Shule hizi za jioni. Nani anaendesha shule hizi za jioni? Nani anaendesha shule hizi za jioni? Na serikali. Na serikali. Msaada hutolewa na serikali. Msaada hutolewa na serikali. Sehemu ya msaada hutolewa na serikali. Sehemu ya msaada hutolewa na serikali. Nafikiri sehemu ya msaada hutolewa na serikali. Nafikiri sehemu ya msaada hutolewa na serikali. Wanaokubaliwa. Wanaokubaliwa. Umri gani wanaokubaliwa? Umri gani wanaokubaliwa? Ni watu wa umri gani wanaokubaliwa? Ni watu wa umri gani wanaokubaliwa? Sidhani umri ni hoja. Sidhani umri ni hoja. Nitawajulisha wengi. Nitawajulisha wengi. Basi nitawajulisha wengi. Basi nitawajulisha wengi. Ni ndogo sana. Ni ndogo sana. Hata ada yenyewe ni ndogo sana. Asante kwa heri. Asante kwa heri. Kweli, asante kwa heri. Kweli, asante kwa heri. Dialogue for fluency. Nani anaendesha shule hizi za jioni? Nafikiri sehemu ya msaada hutolewa na serikali. Ni watu wa umri gani wanaokubaliwa? Sidhani umri ni hoja. Basi nitawajulisha wengi. Hata ada yenyewe ni ndogo sana. Kweli, asante kwa heri. Exercise 2A. Kukubaliwa. Mtu aliyekubaliwa jana ataanza kesho. Kukubaliwa. Mtu aliyekubaliwa jana ataanza kesho. Kuja. Mtu aliyekuja jana ataanza kesho. Kulipa. Mtu aliyelipa ada jana ataanza kesho. Kutumwa. Mtu aliyetumwa jana ataanza kesho. Exercise 2B. Kuja.
Wapagazi waliokuja asubuhi wamekwenda nyumbani. Kuja. Wapagazi waliokuja asubuhi wamekwenda nyumbani. Kwanza. Wapagazi walioanza asubuhi wamekwenda nyumbani. Kukubaliwa. Wapagazi waliokubaliwa asubuhi wamekwenda nyumbani. Kutumwa. Wapagazi waliotumwa asubuhi wamekwenda nyumbani. Exercise 2C. Vikombe. Vikombe vilivyovunjika viko mezani. Vikombe. Vikombe vilivyovunjika viko mezani. Kikombe. Kikombe kilichovunjika kiko mezani. Visahani. Visahani vilivyovunjika viko mezani. Kisahani. Kisahani kilichovunjika kiko mezani. Visu. Visu vilivyovunjika viko mezani. Kisu. Kisu kilichovunjika kiko mezani. Sahani. Sahani iliyovunjika iko mezani. Sahani zote. Sahani zote zilizovunjika ziko mezani. Kalamu. Kalamu iliyovunjika iko mezani. Kalamu zote. Kalamu zote zilizovunjika ziko mezani. Exercise 2D. Upishi. Watu wanaofanya kazi ya upishi waita wapishi. Upishi. Watu wanaofanya kazi ya upishi waita wapishi. Ukulima. Watu wanaofanya kazi ya ukulima waitwa wakulima. Ukarani. Watu wanaofanya kazi ya ukarani waitwa makarani. Kufunza. Watu wanaofanya kazi ya kufunza waitwa walimu. Exercise 3A. Vikombe. Vikombe vipi vilivunjika? Vilivunjika viko jikoni. Vikombe. Vikombe vipi vilivunjika?
vilivyovunjika viko jikoni. Kikombe. Kikombe kipi kilivunjika? Kilichovunjika kiko jikoni. Visu. Visu vipi vilivunjika? Vilivyovunjika viko jikoni. Kisu. Kisu kipi kilivunjika? Kilichovunjika kiko jikoni. Sahani, singular. Sahani ipi ilivunjika? Iliyovunjika iko jikoni. Sahani, plural. Sahani zipi zilivunjika? Zilizovunjika ziko jikoni. Exercise 2B. Kuendesha. Nani anaendesha shule hii? Mtu anayeendesha shule hii anaitwa Bwana Hasani. Kuendesha. Nani anaendesha shule hii? Mtu anayeendesha shule hii anaitwa Bwana Hasani. Kufunza. Nani anayefunza hesabu shuleni humu? Mwalimu anayefunza hesabu shuleni humu anaitwa Bwana Abdalla. Kutengeneza. Nani anayeweza kutengeneza kalamu yangu? Fundi anayeweza kutengeneza kalamu yako anaitwa Bwana Juma. End of Unit 67.